Wacha wamalize kazi, nitawaambia. Wacha wamalize kwa sababu, waza presha mkonazo jamani. Nitawaambia, niko hapa kwa ajili yenu. Nitawaambia, wacha wamalize. Hizi za Raila wanahesabu. I stop the screen. 0710 98 86 56 7 10 9 8 8 6 5 6 7 8 10 11 12 Pani Kisii primary. Apana 07 10 98 86 56 I stop the screen, guys. Guys, wale wenye wanasema tuko hapa, tuko macho kwa sababu media iko hapa, hata TV wako hapa, watu wengi wako hapa guys. So wanahesabu watu wakiona, hakuna kuficha. Yeah, hapo Sophie, thank you Sophie for coming. Wakimaliza kuhesabu nitawaambia vile wamepanda hapa, so mtu tunahesabu pia. Thank you.